maana si nyumba ya mwanadamu, ni nyumba ya nani? Ya Mungu anatenda. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati anamwambia, kuna shauri ambalo alimpea, akamwambia ujue hivi, Mungu anachunguza mioyo. Ukimtafuta atapatikana kwako, ukimtupa na yeye pia atafanya nini? Atakutupa. Bwana Yesu atukuzwe. So kama Suleimani angetembea na Mungu, angekuwa katika uwepo wa Bwana. Na ni vizuri kujua kwamba Mungu hakuna mahali Bwana anaenda. Sisi ndio tunahitaji kama tutakaa katika uwepo wake. We will remain in the presence of God, or we will get out of the presence of God. Hallelujah. So aliambiwa vizuri ya kwamba ukimtafuta Bwana utampata. Lakini ukimtupa na yeye atafanya nini? Atakutupa. Ningetaka kuelewa hivi. In the walk with God, God does not force you to walk with him. Mungu hakusukumi utembee na yeye. Mungu hakusukumi ukae na yeye. Bwana tukuzwe. Na tatizo moja tulionalo katika kanisa siku ya leo ni watu wenye kupenda kusukuma. Kuhusu mambo ambao yanawaleta katika presence ya Mungu, watu wanataka misukumo, watu wanataka kufinywa kitu ambao mtu anakuwa kinafaa, kinasahili kifanye. Praise the name of the Lord. Sitaki kunena mambo mengi, lakini kwa mfano, siku ya leo watu wengi walio katika maombi wako katika maombi kwa sababu ya mambo mawili. Watu wale wengi, the majority, number one, ni kwamba wametangaziwa kutakuwa na maombi. So they come as a religious duty. Wamekuja kwa sababu ni ibada, ilitangazwa, imepangwa, kwa hivyo tutakwenda. Mioyo yao haipo katika kile wanachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu grupu ya pili iliyo katika maombi kwa wingi ni grupu yenye matatizo yaliyowasukuma. Hawakufika kwa Mungu kwa sababu ya jambo lingine. Waliletwa na matatizo yao, waliletwa na shida zao, waliangalia mambo yale walio nayo, wakaja kwa Mungu kwa sababu niko na shida hii nataka kutatuliwa. Yaani ni kama vile tu mgonjwa, unajua ukiwa hero, ukiwa hero yako ukipita kwa hospitali unaiona, lakini unaiangalia tu unapita. Lakini ukiwa mgonjwa, hawezi kukosa kuona hospitali ukiwa uko na kasoro. Sasa watu wengi tunakaa kama kwa genuineness in the church. Watu wengi ambao sio genuine katika. So kwa sababu ya lile jambo, Mungu naye amekosekana katikati ya watu. Many people are walking on their own. They are living their life. But they expect Mungu akuwe tu hapa, muone tumsikie. Revival will come when the people understand about walking with God in the right way. Kutembea na Mungu katikati ya sawa. So Mungu hajisukumi, hivyo ni kitu kimoja ambacho tutaona katika maandiko. Bwana asifiwe sana. So Suleimani aliambiwa, umjue Bwana Mungu, umjue wewe. Si useme baba yako alikuwa na Mungu, baba yako alikuwa na Mungu, alikuwa anakutumia sana, hata Mungu alimsaidia kuwa Goliathi, Mungu alimsaidia. Hiyo yote kweli ilifanyika. But now Solomon, know the Lord at the personal level. Hallelujah. Seek the Lord, umutafute. Usiseme kwamba Mungu yuko tu huko na by the way, Mungu hakuna mahali anaenda. The book of Acts chapter 17 from verse number 26 inasema habari ya mtu aliyeweka watu katika maeneo akawawekea mipaka, lakini hapo chini verse 27 inasema kwamba in him we live and in whom we have our being. Ndani yake tunaishi na ndani yake tuko na uhai wetu. Bwana asifiwe sana. Tunaishi ndani ya Mungu, lakini kumsikia yule Mungu ni lazima uwe na hisia na uwe na kumtafuta. Uwe mtu ambaye anasema Bwana ninakutaka, Bwana ninahitaji kukuona. Bwana tukuzwe. And I've said we must come to the point whereby it is a genuine cry for God. Mioyo inayomtafuta kwa kweli. Si watu ambao wanamfuata kwa sababu ya matangazo, kwa sababu ya dini, taratibu zao, lakini watu ambao wako na characteristics ambazo tunasema praise the name of the Lord. So leo nitanena pengine mbili ama tatu Mungu akinijalia. Then we shall continue in the days to come. In the book of Mark chapter number 3, Mark sura ya 3 verse 13, these are very common verses for those who have been following me for time acquired. Na Biblia inasema ya kwamba, and he went up the mountain, up on the mountain, and called to him those whom he desired, and he came to him, and he appointed 12, whom he also named apostles.
so that they might be with him and he might send them out to preach and have authority to cast off demons. Bwana tukuzwe sana. Akapanda kwa mlima, akawaita walio aliowataka. Bwana asifiwe sana. Katika habari hizi ningetaka ujue kumfuata Bwana si kitu rahisi hivyo watu ambao wanafikiria. It is a mountainous walk. Ni safari ya kupanda. Na hivyo ni kusema ya kwamba ina mambo mawili ya muhimu. It will not be easy. Kama Yesu alipanda mlima, akawaita wapanda mlima, mlima si rahisi kupanda. Of course, niliwaambia tulipoenda Jerusalem, sikuona ukiwa mlima mkubwa. Lakini ukitarajia pengine walikuwa kule chini, ni kamlima ambako pengine kana kitu kama nusu kilomita hivi ama mita 800. Kwa hiyo si mahali padogo. Na pameinuka mlima wa Mizeituni. Praise the name of the Lord. Sasa imagine walikuwa pale chini, akawaita wapande mlima. Of course mimi miaka hiyo pita nilifikiria ni mlima mrefu sana alipanda, ndio maana walisikia wengine walishindwa. Ni mlima tu mdogo. Lakini nataka uone, maana vitu vingine zimeandikwa simbolika. Aliwaita kwa mlima wapande. Safari ya kupelekana na Mungu ni mlima fulani. Ni lazima ujue itakuchosha. Praise the name of the Lord. So I want you to know, nimesema kwa wili, it will not be easy. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sio rahisi. Number two, there is a price to pay for you to walk with this God. Ili ukae na Yesu, utembee na yeye, muwe urafiki, muwe ushirika, ni lazima kuna gharama utailipia. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa hivyo mtu yote ambaye anataka kufuata Bwana, kama vile tutaona katika mambo mengi, ni vizuri aweke moyoni mwake ya kwamba kumfuata kutakuwepo na gharama. You will pay a price to walk with God. Usijidanganye ati kwamba utatembea tu na Mungu hivyo, hapana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kama unataka kutembea na Bwana, uweke moyoni mwako ya kwamba ni lazima kuwe na jambo ambalo utafanya ili uweze kukaa na Mungu, uweze kutembea na yeye. Alright, twende mbele kwa sababu nataka tufike mahali tuyasome mambo ambayo yatatusaidia. So, let me talk about the killing. And number one, kama mtu ataweza kutembea na Mungu na kuenda katika viwango vile Mungu ameweka, nitawafundisha hivyo pengine Mungu akinijalia in the course of time. Viwango vya kutembea na Mungu. Mlima wa Bwana una viwango. Kwa hivyo si mahali pamoja, hamwendi one stage. Kuna stages kadhaa. Na stage ile utafika katika kukaa na Mungu, uamuzi ni wako. It is your decision on the stage utaweza kupanda katika kukaa kwako na nani? Na Mungu, kutembea kwako na Mungu. Usifikiri tu ni kitu ambacho kitajipanga, nitajikuta katika mahali fulani. Kuna mambo ni gharama ile utalipa ndio itakuweka mahali pako. Bwana asifiwe sana. So number one, I will say this, if the key is to follow the Lord or to walk with God is love. Upendo. Upendo. Na upendo ukasikiza hata mahali popote ambapo watu walikuwa wanapelekana. Love is a greatest, is a great factor in the world. Hata katika genuine friendship, urafiki wa kawaida kunategemea upendo. Na nitawaonyesha katika maandiko, utagundua kila mtu aliyetembea na Bwana kulikuwa na the factor of love in the world. Love is a factor you cannot ignore. I want to walk with God, love is a factor. Blessed be the name of the Lord. Upendo ni kitu huwezi ondokea kama unataka kutembea na Mungu. Kwa sababu gani? Ni lazima uwe unampenda ili uweze kukaa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So tuende katika kitabu cha Mathayo 22. Maana wale aliowaita, tunaweza kuwa waongo tukisema aliwaita tu wakamfuata tu, na walikuwa na uwezo wa kumfuata. Neema ilikuweko nyingi, sio neema peke yake, ni kumpenda walimpenda. Bwana Yesu asifiwe. So Matthew 22 from verse number 26. Are you there? Matthew 22 from verse 26. Maandiko inasema ya kwamba verse 36, sorry, not 26, but 36.
Biblia inasema kwamba hebu tuanzie verse 35. And one of them, a lawyer, asked him a question to say, to test him. Teacher, which is the great commandment in the law? And he said to him, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the great and the first commandment. Amri ya kwanza na iliyo kuu, huyu mtu aliuliza, amri ile kubwa ni gani? Akaambiwa amri ile kubwa ni hii, utampenda Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Utampenda kwa moyo wako. Hallelujah. Hebu turudie tena, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Praise the name of the Lord. If you read in another place, inasema even with your strength, utampenda katika maeneo. Praise the name of the Lord. Moyo wako utampenda, akili zako zitampenda, nafsi yako itampenda, na kwa nguvu zako utampenda. Akasema that is the first and greatest commandment. Praise the name of the Lord. Ya pili akasema ya kwamba, verse 29, you shall love your neighbor as you love yourself. Umpende jirani kama vile ujipendavyo. Angalia verse 40, maana it is important for us today. Inasema ya kwamba, on these two commandments depend on the law and the prophets. Sheria yote na manabii inasimama juu ya zile sheria mbili ya kupenda. Hallelujah. Kupenda kwa sheria ile kubwa kupita sheria zingine. Na hizo zingine zote pia utalilete nazo. Amen. I wish we get the revelation. You shall not commit adultery. You shall not be an idol, an adulterer. How you relate with the law is dependent on how you relate with the first law. Praise the name of the Lord. Sheria ya kwanza unaitunza na ya pili, lakini hasa ile ya kwanza, maana ile ya pili hauwezi kufuata kama ya kwanza hujaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, nikwambie hivi, kulingana na maneno ya Yesu mwenyewe, hauwezi kupenda kuonyesha unampenda Mungu kama haupendi nani? Jirani. Sheria ya pili kuitekeleza inategemea na ile ya kwanza. Na ya kwanza huwa manifested katikati ya watu. Bwana Yesu atukuzwe. Tuachane na hiyo kwa sababu leo hatuongei habari ya sheria zile mbili. Lakini jambo ni hili. Can you imagine Yesu anasema, you know, at all, kufunguka kwake kufunika, it depends on the hinges, sio? Come on. Si mlango ule uko na hinges. Si una ribbon on the hinges. Are we together? Unatembea kwa zile hinges. Nayo sheria ya Mungu, sheria yoyote, usiibe, usizini, usiabudu miungu mingine, usitamani kitu cha mwenyewe, uitishi sabato. Hiyo yote anasema inasimama juu ya sheria mbili, sheria ya upendo, kupenda Mungu na kupenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Paulo amesema maneno hayo katika kitabu cha Warumi, anaeleza vizuri. Anayependa hawezi kufanya vitu zile watu wanafanya kwa sababu ya kupenda Mungu na kupenda jirani yake. Praise the name of the Lord. So kama utatembea na Mungu, maana kutembea na Mungu si atakafuta usafi katika maisha yako. Si Mungu atakuangalia lengo ya utakatifu katika hii kutembea unatembea. Nayo kama atakuangalia utakatifu, utakatifu utatoka wapi kama wewe haupendi Mungu? Maana usipompenda utafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, si dhambi zinatushinda kufanya. Kupenda Mungu na kujua yeye ni nani. Maana katika kumpenda hauwezi penda kile haujui. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa hapa warafiki niambie kwamba tuseme ni kijana tu hapa hapa na nini? Mimi napenda msichana mfulukana. Swali la kwanza utamuuliza ni yupi, anaitwaje? Maana hawezi kukuambia tu mimi napenda tu. Hata nataka tu niwe mfulukana. Sasa wewe unajua hapa tuko bali na mfulukana. Hii wanasema kwamba tu. So wewe niambia unapenda msichana mfulukana ambaye hujawahi ona, hujawahi kusikia, anaezi wanana. So naye mtu anayependa Mungu ni lazima awe na ufahamu wa yule Mungu. Who is this God I am talking about? And a loving God, when you understand it, is what
alisema anipendaye atazifuata sheria zangu. Hawezi kupenda Mungu alafu kukiuka sheria zake. Anayempenda Mungu, sheria ya Mungu imo moyoni mwake, aipenda kuifanya. Haleluya. So wapendwa, katika habari za kukaa na Mungu, siri moja utajifundisha ni siri ya upendo. Na I want to say this. You love according to your understanding. Knowledge is key to proper love. Kupenda vile unastahili kupenda itategemea ufahamu wako. Bwana asifiwe sana. Wakati watu wanaachana, wale wanaachana nini? Unafikiri kuna mtu anapanga siku moja tu anatoka kwa nyumba naye? Huyo ni mwenda wazimu, ako na pepo inamsumbua. Mungu hutolewa kwa nyumba na ufahamu fulani. Kuna kitu amejua. Kwa mfano, mimi sikujua bwana yangu ako na msichana mwingine. Nimejua akisikia hiyo ufahamu ndio unamtoa. As long as anajua bwana yake ni mwaminifu. Hata bwana atapikiwa hata kahawa na ulizwa niweke sikati kiasi gani, atapikiwa, atashughulikiwa, atapewa kila kitu anahitaji. Kama ni ile bafu ya kupelekewa maji, mzee akakuta maji kwa bafu, anakuwa tayari ndio hii, enda uone umzike. Unajua umeshinda, umechoka. Lakini siku ile baba atajua, mzee hii saa ile anaingia hatoki kazini, kuna mahali anapitia, hiyo ndoa inafanya nini? Imekwisha. Love is proportional to knowledge. Am I talking to someone? Love is proportional to knowledge. Upendo unawiana ama unatoshana na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Kuna mwanamke ambaye alikuja kumwambia Yesu machozi, akampanguza na nywele, alafu akampanguza, akampa mfano. Bwana asifiwe sana. Ni nini kilikuwa msukumo? Love. Understanding of Jesus as the one who does not condemn me like anybody else. Niliwaambia other day, 300 dinari, that is a day wage ya mtu. So kibarua wa kawaida hapa, analipwa pesa kapa. Yule kibarua wa chini, yule anaye kufulia mkoro, ambaye anaweza kuja afanye kazi, ni 300. Multiply 300 by 300, how much do you get? 9,000. Mafuta ya 9,000, mama akamwaga wazi, hivyo. Watu wanapiga kelele kwa sababu, that is a lot of money. Hizi ni pesa nyingi ya. Ingepewa maskini. Yesu akasema nini ya mwelewe huyo mama? Mama kuna kitu ameona. Na Yesu alimalizia kwa kusema wakati alisema bali yule mama. Mwenye amesamehewa dhambi nyingi anapenda kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Knowledge ya huyu Mungu. Ufahamu kama Mungu wa wale. Alikuchukua akakutoa kwa takataka akakuinua. Akarejesha maisha yako akayasimamisha. You know the Lord. Mwaka nini kwenye. Na nimekuja kugundua watu wengi ambao unaona wamejipeana kwa Mungu na mioyo mikubwa kwa Mungu ni watu walio na kasoro nyingi ambapo Mungu alikataa kuangalia. Unaona hii watu wanakuja kwa kanisa ambao wanaitwa sio righteous, mtu hajai fanya dhambi, hajai akatu, hivyo ni mtu mzima, alikaa kama tu ameokoka. Hata kuja hili kanisa ni kama ilikuwa formality. Hii mtu hakuna kitu anachowasaidia kwa kanisa. Na utaona kaa utaona, angalia watu wale wakuja kumstukole, watu wengine ambao hawezi kuza hizi hata kinganyanga itaamuka, huyo mtu atawasukua. Lakini unaona hivi mtu binakuwaka amekunywa sana, meno haya, kuna meno tatu ama alibogo kumi ikatoka, hiyo mtu akipenda Mungu, anapenda na moyo mkubwa, sababu anajua, isipokuwa ni huruma, na sasa hivi kwa nimefanya nini? Simekufa. Wana siwe. So love is proportional to hallelujah. And let me tell you the purpose you are here. Know more about your husband, about your wife. Because the more you know the person, the more you love. Praise the name of the Lord. Na ujifundishe tena hapana chunguza ile mabaya. Unajua sasa shida ya purpose wengine ni kuchunguza ile tu mabaya. Ukichukua simu hauwezi angalia zile simu nzuri ameandika, unaangalia zile mbaya. Oh, sasa wewe hiyo nyumba utapasua haraka. Ukitaka kujua tu ile mambo mzuri,
Usiangalie tu vile Bwana hakupeana pesa leo. Angalia siku ile alikwatia 3000 na zikuwa zimepakiwa ile akakwambia tu chukua. Sikumbuka hiyo siku acha na hii ile hajawacha kitu. Hiyo nyumba itakaa utampenda. Usiangalie tu mama saa hiyo chakula imewekwa chumvi ikaruka. Angalia siku ile alipika mpaka ukakula ukasema pongeza. Sasa ukupendelea. Lakini ukikosa kuangalia hizo vitu utakasirika na utapasua nyumba kwa haraka. Na niwaambie hivi, relationship na Mungu ni kama relationship ya ndoa. Na niwaambie hivi, mtu akiwa hatui kasoro ya mwenzake katika ndoa atampenda. Siku hii ataiangalia kasoro na aweke macho kwa kasoro. Na shetani ni mbaya. Shetani atakuletea kitu inaitwa magnifying glass. Unajua hiyo na kitu ukiangalia naye kitu inapanuka. Eh, shetani anatoa hiyo baba hiyo. Kukuonyesha kasoro, anakuwekea microscope ama magnifying glass ili ipanuke kasoro yake ione basi hiyo ndio inakwisha. Naye ukitaka kukaa na Mungu, hebu jua Mungu, umuelewe. Na ndio Suleimani alijua, aliambiwa know the God of your father, umjue Mungu. Wacha Suleimani kusema ya kwamba tu baba yako alikuwa na Mungu. No, know the Lord at the person of them so that you can love the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na I have time to share more on this because kuna watu ambao wanataka Mungu lakini hawafocus, hawana shughuli kumjua, hawana time kumuelewa ili waweze kumpenda. Praise the name of the Lord. So Yesu akasema sheria zingine zote zimesimama juu ya sheria moja kubwa, sheria ya kupenda, ambayo inagawanywa upende Mungu alafu pandiji ndio upende nani? Wanadamu. Na nikawaambia hivi, haiwezekani kuwapenda wanadamu kama moyo wako utapenda Mungu. Praise the Lord. When you love God, you will love your neighbor. If you don't love God, you cannot love your neighbor. Praise the name of the Lord. Sasa nikuambia hivi, kama Mungu ambaye hakudai chochote, hakufanyi makosa, hakai kwako, hamwali makatataka kwako, kama uwezi mpenda huyu ambaye anakufanyia mema tu, afanye mabaya, anakuponya magonjwa, anakuinua wakati uko chini, kama huyo uwezi kumpenda huyo anafanya mazuri ambaye hakukosei, haumuoni, haumsikii, hawa ambao unaona hapa vichwa ngumu ambao wanakusumbua, utawapenda kweli? Hauwezi wapenda. Kama unashindwa kumpenda yule amekupea oxygen free, huyo ambaye anakupunguzia oxygen. Amen. Unajua kuna watu wanakupunguzia mtu oxygen kwa kuwekea mapresha. Huyo ambaye anakupea haumpende, huyo ambaye anakulipa utapenda? Uwezi mpenda hata ukitaka. Utajisikia utaki na upendi na sikutaki. Amen. Na please wapenda, mjue mtihani wa kupenda ndio mtihani mkubwa katika maisha yako siku zote. The greatest test in your life is the test of love. Do you hear? No matter what we are talking about, no matter which area we are talking about, the greatest test is the test of love. Kuhusu Mungu, mtihani mkubwa ni mtihani wa kupenda. Kuhusu wanadamu, mtihani mkubwa ni mtihani wa kupenda. Kuhusu baba ya watoto, mama ya watoto wako, mtihani mkubwa ni kuwapenda. Amen. Kupenda watoto hata wakati wako na kasoro, wako na weakness, wako na mabaya, uwapende tu hivyo. Ujue ya kwamba hawatakuwa hivi milele. That love is a test that you have. Umeenda kazini, the test of love. Utapenda watu na upende kile unafanya. The test of love. I am talking about the love in general. Unapenda kile unafanya. You know, there are so many people watu wakiingia katika kazi. They have no passion for it. Hawana upendo katika kile wanafanya. Ni kufanya tu wapate pesa. Na hiyo itakusukua, itakuweka pressure. I want to repeat myself. The greatest test in your life would be the test of jaribu la kupenda. Jiro jaribu lile kubwa utakutana nalo. Bwana asifiwe sana. Eh? Haleluya. Naona Paulo anaandikia waume wapende wake zao. Sababu kuna mahali unafika unasikia kama hutaki kupenda. Ni kama unataka kuchukia. Ni kama unataka kurusha kumi. Eh? Amen. Ukiona anaandikia watu wapendane, ni kusema kukupenda ni kumi. Si kitu rahisi hivyo. Na hakuna sheria. Hata Yesu alisema, a new commandment I give to you, and which was a new commandment?
Hakuna mlimpia Yesu alio. Hata hiyo anasema mpya, hakukua na ingine ati hakukua mpya iliwepo. Ni vile anaileta upya. Anaileta katika njia ambayo ni understandable better than it was before. You shall love the Lord, you are God. Praise the name of God. Love is your greatest. Ndio jaribu lile kubwa utakutana nalo. Kupenda. Bwana tukuzwe. So maneno yale ambayo yametajwa katika Mathayo 22, hiyo verse 36. Yapo katika Deuteronomy chapter 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 5. Inasema na ukisoma katika different versions in different areas utaona kwamba inaandikwa iko na tofauti fulani. So hebu tusome Deuteronomy Kumbukumbu la Torati 6. Tusikie vile aliwaambia verse number 5. Akasema hili tusitwazie mstari wa ile, "Hear O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your might." Si unaona hasa hapo kuna tafsiri. Na nguvu zako zote utapenda Bwana Mungu. So Yesu ni kurudia hivi. Maana mtu ameuliza ni sheria gani kubwa? Na kumbuka huyu mtu anataka kukaa na Mungu. Anataka ashike ile ya Mungu. Kwa hiyo Yesu akamwambia, "Jambo lile kubwa ni kupenda. Hilo ndilo utakalo jipeana kwake. Lile la kupenda, umpende na moyo wako wote, na nafsi yako, na kwa nguvu zako upende." Sina wakati wa kuelezea mambo yake, lakini niseme, anaposema na moyo, moyo ni nini? Ni the center of emotions, mahali pa hisia. Utapenda Bwana katika hisia zako. Bwana sifa sana. Na nimekutajia, I believe this should be John chapter 12, and verse number 26. Inasema vizuri, Yesu alisema kwamba anayenipenda atazitunza nini? Amri zangu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kusema namna gani? Kama unataka kupenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kupenda Mungu. Ni John 14 verse number 21. Aliye na amri zangu na kuzitunza, huyo ndiye he it is who loves me. Huyo ndiye anayenipenda, anaye amri zangu amezishika, anazitenda, huyo ndiye anafanya nini? Ananipenda. Praise the name of the Lord. Verse number 23, Jesus answered him, "Even one loves me, he will keep my word." Atazitunza sheria zangu, atafanya vile nimemwagiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hauwezi penda Mungu na haufuati sheria zake. Haiwezekani. Bwana atukuzwe. So upendo kwa Mungu, Bwana asifiwe sana, unadhihirishwa na matendo ya mtu. Bwana asifiwe sana. Your actions is what prove your love. Now, sitaki kwenda katika hiyo njia sana. Lakini neno lile ambalo nimekupea, akisema utampenda Bwana katika eneo la hisia, the heart. The housing of the emotion. Feelings. Glory be to God. Na nikasema, loving God is obeying His commandments. Kutii amri ndipo kuna prove unampenda. Sasa nikusema hivi. Wakati utakapofyatuka usikie hasira inawaka. If you love the Lord, you will know how to contain your anger. Kama hupendi Mungu, katika hilo eneo la moyo, hisia zako zitapanda, zitageuza kila kitu, utatusi, utafanya mambo, utaingilia wengine, utafanya vitu ambavyo hisia zako zafanya kwa sababu they are not in control. Bwana Yesu asifiwe. Hazijatawaliwa. Hujajifundisha kubeba Bwana katika lile kupenda Bwana katika lile eneo. Jina la Bwana libarikiwe. So wapendwa, neno hili ni neno mzito, lakini ninaamini kwamba linastahili kueleweka, kwa sababu ikieleweka ni rahisi kanisa kumfuata Mungu na njia ambayo anastahili kufuata. So the area of the heart, which is the center of emotions, feelings, all that. Now a second akasema, "You shall love the Lord with all your soul." Nafsi. Bwana asifiwe sana. Nafsi ni nini? Nafsi ndio the place where the spirit sits. Bwana asifiwe sana. Nafsi ni mahali roho uketi. Roho ya mtu. Ile the spirit of God, hata yeye anakuja, anaketi katika hiyo. Sasa
Kupenda Mungu katika nafsi ni kusema ya kwamba uhai wako, uzima wako, nguvu yako, kila kitu ulicho kitakuwa under the control. You love the Lord in that area. Praise the name of the Lord. Unapenda Bwana katika lile eneo. Mambo yangu ya kufanya, mambo yangu ya intelligence, understanding, I love the Lord. So hata kama niko na akili, sitatumia akili zangu kinyume na Mungu. Sitatumia ufahamu wangu, sitatumia understanding yangu kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ninaelewa mtu ni bana na hata nikiangalia mtu hivi nione ako na shida, nitagundua ya kwamba sifai ni mumisifu ya mtu, ni mtumie vibaya, maana mimi ni wa Mungu na ninapenda Mungu katika nafsi yangu. So knowledge, wisdom, understanding, hizo zote zitamtumikia Mungu. Praise the name of the Lord. So Mungu akusaidie. Deuteronomy 10 verse 12 inasema ya kwamba, and now Israel, what does the Lord your God require of you but to love the Lord and to serve him. Praise the name of the Lord. Ati Mungu hakuna kitu kingine anatafuta isipokuwa kupendwa na kutumikiwa. Praise the name of the Lord. Hataki sadaka zako kupendwa. You know, we are living in times of deception. And I'm saying, mimi ninaomba Mungu atusaidie. Watu wengi wanataka na kwamba sadaka zao ndizo zinawapeleka kwa Mungu, ndizo zinafanya wakae na Mungu. Brother, let me make you understand. There's no problem if you are a millionaire and you can afford to give millions to God. Do it and do it with a good heart. It is acceptable. Ukiwa umebarikiwa na magari, unaweza kuwa na magari tamu. Ujitolee moja iwe inafanya huduma, iwe inafanya kazi ya Bwana. Hakuna kasoro katika kufanya hivi. Lakini wapendwa, hakuna sadaka unaweza toa ikafanya Mungu aketi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki sadaka zako, anataka kupenda. If you love God, you can give him anything. Praise the name of the Lord. But it is not possible to give without loving. Hallelujah. Now this is a crisis in the church today. Unakuta kila mtu, mimi mpaka nimefika mahali nimeanza kujifundisha kutokubali watu wengine kutoa sadaka tu kwa sababu wamekuja, anataka kuombewa na akona sadaka kwa mkono. Hivyo ndivyo anafikiri ya kwamba sasa lazima akupewa asidikize maombi na nini? Na sadaka. Maombi yako haisidikizi na sadaka, haifanyi kazi. Yesu hakusema aombaye akiwa na sadaka atasikiza. Bwana sio sana. Watu wafundishe kupenda Mungu. You love the Lord, you can give anything because of that. But many of us are givers because of the pain. Watu wengine hata wakati tunatoa fungu la kumi, tunatoa usije tukapigwa na uharibifu. Si vile unapenda Mungu, nikose kutoa, alafu adui aingie kwangu. Nikose kutoa, Biblia inasema magonjwa yataniathiri. Nikose kutoa, hiyo sasa ni raw understanding. Praise the name of the Lord. Love the Lord. And I want to say, everything that you want to do concerning God must be based on your love for God. Can I say that again? Anything that you want to do for God must be built upon your love for God. Chochote kile unataka kufanyia Mungu, kifanye kikiwa kimejengwa juu ya mapenzi kwa Mungu. Ni kupenda, nimependa Mungu mpaka nikawacha vitu vile ninafanya, nikachukua sadaka yangu nikampelekea Mungu kwa sababu ya vile nimempenda. Sijapeleka sadaka kwa sababu ya vile ninaogopa kugongwa. Amen. Sijakuja kuhubiri kwa sababu ya kuogopa kanisa ikuishe. Hapa nimekuja kwa sababu ya kupenda Mungu na kupenda kile amenipea kufanya. Na wala sikuja kwa sababu ya sadaka zile zitatolewa. Hapa it is about God. Praise the Lord. It's about this God. Mungu huyu ambaye amekuita. Praise the name of the Lord. Amekupea neema, amekupea uhai. Umpende, uyafanye mambo kwa sababu ya kumpenda, wala si kwa sababu ya chochote kingine. Bwana atukuzwe. Lakini utagundua watu wengi tunafanya kile tunafanya because not because we love, but basically because we are afraid. We are worried. Tunaogopa. Bwana sio sana. Tunaogopa mama. Tunaogopa kitu fulani kifanyike. Tunaogopa ubaya fulani ufikie. Kwa hiyo tunafanya mambo na huo woga. Lakini Mungu akufungue kutoka kwa woga, akupe kupenda.
the name of the Lord. Amen. And have you read the scripture that says, love casts out fear? Upendo huondoa nini? War. When you love God, fear will get out of your heart. Praise the name of the Lord. And I don't know why I'm speaking these things to you. Even those in marriage, if you love, fear will get out of your marriage. You know the fear of my husband might do, you know, war, I have a mutual one, and I have a war. Nimejaribu kuwafundisha the generality of love. Kwa sababu hata katika kazi hiyo umefanya, kama unaipenda itakufanikisha na itasonga. Lakini kama kile unafanya moyo wako hauko pale au kipende, unafanya kwa sababu ya kupata unga jioni, wewe ngoja tu kitakuka utashangaza Mungu. Haufanyi kwa sababu ya kupenda, wafanya kwa sababu ya misukumo ya maisha, mambo yale ambayo yamefanyika kwa praise the name of the Lord. So basically tunataka tusonge mbele kwa sababu kuna mambo ambayo ninaamini yatakusaidia. Another scripture ambayo ningetaka tusome, hebu tusome Luke chapter 10. Na Luke chapter 10, I believe it is a repetition of the same Luke 10:27, but you can write it down. Itakuwa nzuri kwako. Praise the name of the Lord. So Luke 10 verse 27, that's a scripture to note. And then I want us to read Luke chapter 9 and verse number 23. Luke 9 and beginning in verse number 23. Tusikie vile Yesu alisema. Siku hii, Luke 9:23 to 25. And he said to all, if anyone would come after me, let him deny himself. And take up his cross daily and follow me. For whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. Kuna another translation about inaweka haya maneno. Whoever loves his life shall lose it. Aupendaye uhai wake ataupoteza. Lakini anayenipenda mimi akanifuata akawacha uhai wake akaupoteza ataupata. Bwana Yesu asifiwe. Meaning that God expects you to love him above everything else. Umpende kuliko kila kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Andika mambo mawili ambayo yatakusaidia in the course of understanding the message. One, in the essence that God expects you to love him above everything, ni lazima uchunge usipende vitu vifuatavyo. Your love isije ikagawanywa. Don't divide your love for God with the following. Number one, wealth. Utajiri, mali za dunia ni danganyifu na zinaweza kuiba upendo wako kwa Mungu. Your love for God can be taken by wealth, properties, whatever you have or whatever you are searching for. And I want to say, basically we have two kinds of wealth. The wealth you have, and number two, the wealth you are looking for. Utajiri ulio nao ama utajiri unaotafuta unaweza beba upendo wa Mungu. Mapenzi yako unayostahili kupea Mungu yanaweza bebwa na kile uko nacho. Bwana sasa, nimekuwa nikiwaambia with the time nimeangalia watu, na watu tulikuwa na wao, tunafanya kazi nzuri ya Mungu na wao, mpaka wakati waligonga jackpot. Pesa ikaingia, magari yakaingia, makanisa yakawa makubwa. Baada ya hiyo, moyo wa mtu uliyekuwa unapenda Mungu ukageuka, ukamwacha Mungu, ukakosa upendo kwa Mungu. Take care of yourself. So that wealth, and wealth nimegawanya mara mbili, nikasema the wealth that you have, na nikasema tu the wealth you are looking for. Utajiri ambao unatafuta, unaweza kukimbizana na utajiri ukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukimbizana na mali, na ninaposema hivyo simaanishi wewe mtu mvivu ukae kanisani ulalange tu kwa kanisa, ukiamka uko kwa kanisa utakufa njaa. Amen. Ah, uko na kitu kingine.
Atupiki hapa. So utakufa njaa hapa. Na hakutaulizwa na Mungu, ukifika mbinguni kwanza utaitwa kaka, kwanza udungwe viboko. Juu ya kufa mapema. Bwana asifiwe sana. So nataka kuhakikisha ya kwamba it is good for you to what? It is good for you to pursue well. Hallelujah. Lakini usisahau mtu anaweza ufuatia utajiri akamwacha Mungu. Tulipokuwa tunaanza mikutano hii, na niwasomea neno katika kitabu cha Hosea, ambapo Biblia inasema hivi: watarudi na mali zao na ng'ombe zao na kondoo wao, lakini hawatanipata kwa sababu nitakuwa nimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaukumbuka huo mstari? Kama nikusomee, hii ni katika Hosea sura yake ya 5. Praise the name of the Lord. Verse number 6. Hosea chapter 5, verse number 6. Anasema, with their flocks and the herd, they shall go to seek the Lord, but they will not find him. He has withdrawn from them. Hawa watu walienda kutafuta mali na utajiri. Wakaambia Mungu, wewe ukae tu hapa, utugoje. Tunakuja moja kwanza tutajiri. Nimekuambia, be afraid not to lose your love for God as you pursue or while pursuing the riches of the world. Usiupoteze upendo wa Mungu, mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya kufuata nini? Mali na utajiri. Hiyo haijakwambia usitafute mali. Hiyo haijasema usitafute utajiri. Lakini can you find the God of the wealth that you are looking for? Can you pursue your wealth even as you pursue the greatest wealth that is called Jehovah? Utafuta utajiri unaoitwa Jehovah. Ufuatilie utajiri ambao unaitwa Jehovah. Utajiri huu mwingine ukiupata, Mungu atukuzwe. Ukiukosa, kama unaye Mungu, wewe ni zaidi ya tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile watu wale ambao tuko kwa kanisa, tutafika mahali tujue ya kwamba we need the God more than we need anything else. Tunahitaji Mungu kuliko vitu vingine. Tunahitaji Mungu kuliko mali hizi tunatafuta. Wapendwa, tutakuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani Mungu ameshika kukupea? Ni nini Mungu ameshika kukupatia? Bwana atukuzwe. I've been studying some part of the Old Testament. Na nilipokuwa naangalia First Kings, tunaweza enda pale kidogo. First Kings, Wafalme wa Kwanza. Na mimi hii ni katika sura ya 8. Bwana asifiwe sana. Chapter 3, katika chapter 8, Suleimani aliomba ombi lingine, lakini chapter 3 kuna andiko nataka kuangalia. Bwana alimtokea Gideon, samahani, Sir Solomon kule Gideon. Praise the name of the Lord. Hii katika verse 5. And God said, ask what I shall give. And Solomon said, you have shown great and steadfast love to your servant David my father, because he walked before you. Okay. Angalia basi nasema kwa sababu ya muda. And now, O Lord God, you have made your servant king in place of David my father, although I am not, I am just but a little child. Bwana asifiwe sana. I do not know how to go out or come in. Sijui kwenda nje na kutoka na kurudi ni namna gani. And your servant is in the midst of your people, whom you have chosen, a great people, too many to be numbered or counted for multitude. Give your servant therefore an understanding mind to govern your people, that I may discern between good and evil, for who is able to govern your people, your great people? Yani, nipe tu hekima na ufahamu niweze kujua kile nitakamata watu. Sio ni kusema, anasema Mungu, nipe wewe mwenye roho wa hekima, nipe wewe ambaye ni Mungu unaelewa mambo. Bwana asifiwe sana. Mungu alifanya nini baada ya hiyo? Angalia fungu la namba 10. Aliambia Suleimani, because you have not asked this, you have asked this, and have not asked for yourself long life
riches or the life of your enemies, but I've asked for yourself understanding to discern what is right. Behold, I now do according to your word. I give you a wise and discerning mind, so that none like you has been before you, and none like you shall rise after you. I give you also what you have not asked, both the riches and the honor. Bwana asifiwe sana. Wewe umeomba nini? Hekima na ufahamu. Vile utatembea mbele zangu, vile utatawala watu hawa. Lakini mimi Mungu, juu haukuomba utajiri wala hizi vitu za kawaida. Akamwambia hivi, hivyo vitu haujaitisha, nimekubariki nazo pia. Am I talking to someone? Ukipata Mungu, nimesema First Kings chapter number 3. Hallelujah. Ukipata Mungu, hivi vitu zingine zote utapata. Matthew 6, 33. We all know the verse. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Mambo haya mengine unatafuta utaongezewa. Ukiupata ufalme, ukipata huyu mfalme, ukae na Mungu, utembee na yeye, vitu zile haukuomba, haukufikiri unahitaji, zitakuja kwako. Tatizo tulilokunalo wapendwa ni tatizo la watu ambao hawajui tunahitaji Mungu kuliko vile tunahitaji dhahabu. We need the God more than we need God. But in the church, the kingdom is attacked. In fact, we are seeking God, like if we get God, Bwana asifiwe sana. Unajua ni rahisi sana kuona kama ukitajirika utakuwa sasa unatulia. Wapendwa, utajiri uje na chaka. Uliza Solomon. Huyu mtu ambaye aliongea na Mungu face to face, akamwambia nitakubariki, nitakupea. Alipotajirika alianza kununua nini? Farasi. Kufanya nini? Alipomaliza kujenga hekalu, akajengea mama mwingine, akaoa bibi ya kutoka Misri, akaoa bibi ya kutoka Moabu, bibi ya kutoka wapi? Alianza kutafuta mabibi ya wafalme, yaani wasichana wa wafalme, princess. Na unajua wafalme wote wanamuogopa. Kwa hiyo hata akikuja kwako aone kama msichana anakuambia nataka hii, unamwambia wewe unataka saa ngapi? Anaenda naye. Akafikisha bibi mia ngapi? 300. Na wale wa kuongezea hapo kando mia ngapi? 7. Napenda. Ni hata msitu mzee kwa nataka wapi? Alikuwa analala wapi? Maana watu 300 ni kusema kuwazunguka ni mia ngapi? Kuzunguka kila nyumba tu upitie wanzi every day. Ulale hapa leo, ulale pale. Ni miaka ngapi? Karibu 3. Sasa nikuulize, hata Solomon anajua watoto wake? Si by the time miaka 3 inaisha mtoto ana alienda shule. Praise the name of the Lord. Mzee ni pesa tu anaitishwa. Ya shule. Anasema ati mtoto wa nani? Mimi. Anaambia yeye. Siku ile ulikuwa hapa. Ulianza umepanda. Sasa tuwase hiyo story. Lakini utajiri ulimbeba Suleimani. Moyo wake ukawacha kupenda Mungu, ukapenda hizi vitu, ukapenda wana wake, ukapenda. And the riches can change your heart. Praise the name of the Lord. Tunaona lugha zingine watu wanaongea. Ni pesa inaingia. Unasikia tu, "Oh, ikaingia sasa. Oh, yeah." Ni mambo tu. Wewe ngoja mtu atajirike usikie story inaje. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine alinunua gari, sasa akakuta mtu mwingine anaendesha baiskeli. Akamuuliza, bado unarusharusha miguu? Yaani ruka ubali. Alikuwa rafiki, wanatembea pamoja. Lakini sasa yeye anatembeleza gari, mzee anatembea na nini? Na miguu. Ruka ubadilisho. Pesa ni kitu baya. Hii utajiri unaona. Ndio nakwambia, tafuta tajiri anayeitwa Mungu ukae naye. Na katika vitu vyote zile unapata, Mungu asikosekane. I would rather you feel reaching the place where God is found, but reach the place where God is found. Amen. God can lead you to the goal. Mungu anaweza kukupeleka kule dhahabu inapatikana. Amen. Wewe nataka kuuliza, wewe unaona watu wanafika mahali wanajua mahali kuna dhahabu, kama na hapa iko Romania na Sibiri au huko Kakamega. Nikuulize hivi, unafikiri mtu tu ambaye anataka tu siku moja hii ni kufunuliwa? Aidha ufunuliwe na Mungu ama ufunuliwe na pepo, mahali dhahabu inapatikana. Ufunuliwe na Mungu ama ufunuliwe na nini? Na pepo.
jina la Bwana libarikiwe. So ni lazima ujifundishe be a man with the God, not just a man of God. Usiwe mtu wa Mungu tu, kuwa mtu aliye na Mungu. Maisha upendane na Mungu. For God will enrich your life. Wapenzi, saa zako zimenipa kisomo na hata ya kwanza sijamaliza, lakini Mungu akupe neema ya kuelewa. If you can love the Lord, hizi vitu zingine zote zinawezekana. Kufuata sheria ya Mungu kunawezekana ukipenda. Kupenda watu inawezekana ukipenda nani? Mungu. Lakini kama hukupenda Mungu vile unastahili kumpenda, watu hautawapenda, dhambi utafanya, vivumo utafanya. Suleimani aliambiwa, umeomba jambo zuri, haukuomba maisha ya mtu, haukuomba uhai wa mtu, umeomba hekima nimekupea. Na sitakupea hekima peke yake, hata pesa ambayo haukuomba pokea. Kwa nini hiyo bali? Enda usome hiki kitabu vizuri. Suleimani alitajirika mpaka silver. Na mnajua silver ni expensive. Silva ikawa atikukuta kipisi ya silva kwa barabara unaomba hivi unaondoa kwa kia. Hii tunaweza kuomba mtu unaondoa. Na ni expensive. Yaani alifanya uchumi ubadilike. Alibarikiwa. Biblia inasema hakujawahi kuwa tajiri kama Suleimani dunia yote. Bwana sifa sana. Isipokuwa kuna historians wanasema kuna mfalme alikuwa na hapa mbele tu Afrika. He was the richest person ever to have lived in the world. Alikuwa anaitwa Mansa Musa. King Musa, na huko the kingdom ya zamani kilikuwa inaitwa nini? Bwana sifa sana. He was a rich man. Inasemekana kila mahali alipitia tu hapa juu hivi akienda Mecca, ushumi ukaharibika wa Misri. Maana aliacha dhahabu kwa wingi mpaka hakuna mtu anaitaka. Hata ukiwa na dhahabu huwezi kununua kitu. Because uchumi umeanguka. Amen. Tuachane na hiyo story. Hiyo ni ile inafikiriwa. Lakini ya Suleimani it is documented. Mambo yale alikuwa nayo, mambo yale alitenda. Utajiri ulikuja kupitia. Dunia nzima ikaja kutafuta hekima kwa Suleimani. Lakini unaona, ili apate utajiri, ili apate hizi vitu zote hekima hiyo, hakuomba kupewa hizo. Aliomba Mungu, nataka unijulishe, uwe tu kwangu, ili unifungue akili, nijue what is right and what is wrong, what is good and what is not good. Nijue tu hayo kwa mimi. You know, you cannot know what is good if the good is not in you. Praise the name of the Lord. Huwezi jua mabaya kama hauna ile wema katika moyo, ili inaweka mipaka. Inaweka mipaka hiki ya kifai, hiki kitu kinafaa. Wapendwa, pray that God will enable you to love him and love him accordingly. I have said this and I will repeat myself. The greatest test you will have in life is the test of love. Jaribu na kupenda ndio jaribu kubwa katika maisha yako. Simama kwa miguu yako, Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi. Hata wale ambao wamekuwa nasi kwenye mtandao, Mungu awabariki sana. Endelea kutegea, endelea kutazama, na Mungu akubariki. Tunataka kuomba na nataka uambie Bwana, si unisaidie kukupenda, nikupende tu, nikupende wakati mambo ni mazuri, wakati nitatajirika, wakati nitainuka. I want to retain my love for God. When things are good for me, I want to love the Lord. When things are not working for me, I want to love the Lord. Nataka kukupenda hata kama mambo ni mazito, hata kama mambo ni mazuri, hata wakati kwangu kuna mema, hata wakati nimebarikiwa. I desire to love you my God, to love you my Father. Oh, rakabagande rekosila la mo raketela la mosala bayanda. For when I love you God, everything else is possible. If I love you, my Father, I will get anything else that I desire in this life. I want to be like Solomon in this moment, oh God. When you did seek for the world of the world, when you did seek for the souls or lives of men, when he sought for you, my God, I desire to have you in my life in the name of the Lord. Nataka kukupenda. Nataka kukuona, Bwana. Nataka nitembee na wewe. Inakusina mazalama ya kini reku na maganda na mozala yekosina na o wapendwa opa Mungu wako utapenda milima yake hautapanda bila upendo. You cannot
yes, Lord. Yes, my God. Nikikupenda nitafuata sheria zako. Nikikupenda nitawapenda watu. Nikikupenda nitafanya mapenzi yako. Nikikupenda Bwana, sitafikia mapenzi yako. Shila katana magani. Wekusuni la wakati lima zani. God bless you and do you go. See you tomorrow. Shalom.